الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأعطران الأزكيان على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يقول الحق تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا ماني متموت محمد صلى الله عليه وسلم دوغم تزماجي pale popote ambapo ulipo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hapa nabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo hazihesabiki na wala hazilipiwi na wala hazitolewi fidia Allah subhanahu wa ta'ala katika kumuumba mwanadamu basi amemuumba kwa lengo moja tu nalo ni kumwabudu yeye na akasema ndani ya Qur'ani وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ نَا هَتُكُمُومْبَ جِنِّي وَلَا هَتُكُمُومْبَ بِنَادَامُ إِلَّا نِكُمُوَابُدُ يَيْ اللَّهَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى Hivo, tuki watu katika mawasim ya khiri, katika msimu ambao, watu wengi sana tunaghafilika, watu wengi sana tunaudharau, watu wengi sana tunawacha mkono, msimu ambao, ndiyo watu wema waliopita walikuwa wakiushika, wakiacha yao, wakishughulikia msimu huu katika kushamiri vyema, kujitolea na kujipendekeza na kutafuta radhi za Mola wao subhanahu wa ta'ala, nao ni msimu wa mwezi wa Shaaban. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi akisema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Neema mbili ni zenye kusahaulika na ni zenye kudharaulika katika watu. Watu wengi sana wanazidharau, wanazisahau neema mbili hizi. Nazo neema mbili hizo ni zipi? As-sihhatu wal-faragha. Nazo ni mtu kupewa siha, akawa na afya njema na vile vile akawa ana faragha. Ana muda ambao atakapotumia vizuri muda ule basi utaleta tija njema huko huko mbeleni anapoelekea katika safari yake. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufunza ndani ya Qur'an akisema fa idha faraghta fansab, pindi unapopata faragha basi jipendekeze na kutafuta radhi za Mola wako aliyemtukufu. Ndugu mtazamaji, tukirudi katika maudhui yetu insha Allah Ta'ala kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunaelezana yale ambayo yatakaoleta manfaa na yatakaoleta tija njema katika jamii na katika majumba yetu. Leo tutazungumziana juu ya mwezi huu wa Shaaban ambao ni katika miezi iliyo mitukufu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, sijapatapo kuona mwezi ulio mtukufu kwangu mimi kama ni mwezi wa Shaaban. Na kama ilivyoelezekana katika hadithi ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikithiri kufunga sana katika mwezi huu kuliko ni miezi mengine. Na akiulizwa ni ipi funga bora baada ya funga ya mwezi wa Ramadhani, Mtume akajibu ni funga itakayofungwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Hivyo tukirudi tukitaka tujue ni nini Shaabani? Kwa nini limeitwa jina hili la Shaaban? Vile vile muda gani ulioanzwa kutumika kuitwa jina hili la Shaaban? Na vile vile una utukufu gani mwezi huu wa Shaaban? Vile vile tukitaka kujua ndani ya mwezi huu wa Shaaban kipi na yepi ambayo yaliyotokezea. Tukianza kutambua muda ambao umeanzwa kuitwa jina hili la Shaaban,
katika kitabu ambacho amekitunga Ahmad bin Tahir bin Abdul Hamid, akieleza kuwa mwezi huu wa Shaaban umeanzwa kuitwa mnamo mwaka 412 miladia katika masiku ya babu watano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye akitambulikana kwa jina la Kilabu bin Murra. Katika masiku ama uhai wa babu huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo watu walianza kutumia jina hili la Shaaban mwaka 412 miladia. Tukiendelea, kwa nini ukaitwa mwezi huu wa Shaaban kwa jina la Shaaban? Waarabu wametueleza kwamba ndani ya mwezi huu wa Shaaban, tunapotizama nyuma yake pana mwezi wa Rajab. Mwezi huu wa Rajab ni katika ashhurul hurum, ni miezi ambayo mitukufu, ambayo ndani yake pamekatazwa na pemaharamishwa watu kupigana vita. Hivyo wanapokuwa wanapofika ndani ya mwezi huu wa Shaaban, basi wale watu hutapakaa katika ardhi kwenda kutafuta maji na kuyaweka hakiba ili kujiandaa vema na kusimama katika kusimamisha vita. Vile vile tukisikiliza maana ya neno kuitwa Shaaban, tunapomtizama Imam Ibn Hajar al-Asqalani anasema Shaaban ina maana ya ash-shi'bu, maana at-tajammu'u, ina maana ya kukusanya ama kukusanyika. At-tajammu'u, kukusanya ama kukusanyika. Na ameifasiri Ibn Hajar akisema kwamba imeitwa Shaaban kwa namna ya vile inavokusanya yale matukufu, ama kwa namna vile inavokusanya zile kheri ambazo zitamuanda vizuri, zitamuanda vyema mje wa kiumini kuweza kukabili vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata pia wengine walikisema umeitwa mwezi huu wa Shaaban kwa jina la Shaaban kwamba umekuja kupambanua baina ya mwezi wa Rajab ulio mtukufu na mwezi wa Ramadhani pia ulio mtukufu. Hata wengine vile vile wamekwenda kusema kwamba umeitwa mwezi huu Shaaban kwa jina la Shaaban kwa maana kwamba walikuwa Waarabu ndio muda wao wanapoanza kwenda kujiandaa kwa masala mazima, masala ya vita. Tukiendelea mbele, matukio gani yaliyofanyika ama yaliyotokezea ndani ya mwezi huu wa Shaaban? Tukianza, tukio la kwanza ambalo ni tukio kubwa kabisa, katika siku ya kumi ya mwezi wa Shaaban mwaka wa pili hijiria, ndipo palifaridhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ya kumi ndani ya mwezi wa Shaaban mwaka wa pili ndipo palifaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata pia katika tukio la tarehe ambalo limetokezea ndani ya mwezi wa Shaaban ni lile tukio tukufu la kubadilishwa kibla kutoka kibla cha Baitul Maqdis Palestine na kuletwa kugeuzwa kibla cha Baitullah al-Haram Makkah, ambapo tayari Waislamu na waumini walikuwa katika kipindi hicho washaelekea katika kibla cha Baitul Maqdis kipindi cha mwaka na nusu wakielekea kule, na ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta ile aya iliyosema fawalli wajhaka shatr al-Masjid al-Haram, sasa elekeza uso wako katika kulielekea Kaaba tukufu ama mji mtukufu wa Makka. Katika tukio la tatu ambalo limetokezea ndani ya mwezi huu wa Shaaban ni lile tukio la vita vya Bani al-Mustaliq. Vita hivi ambavyo vilipiganwa katika siku ya pili ya Shaaban mnamo mwaka wa 5 Hijria. Hata vile tunapomalizia katika tukio kubwa ambalo limetokezea la kitarikh ndani ya mwezi huu wa Shaaban ni kule kuzaliwa kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa radiyallahu anhum ajma'in, ndani ya siku ya 4, siku ya 3 ndani ya mwaka wa 4 katika mwezi huu wa Shaaban. Hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie
tuwe ni wenye wale ambao tunaoyasikia yaliyo mazuri na vile vile kuyatendea haki na kuyafuata hatua kwa hatua ili kupata manfaa ya dunia na akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. من تذكري جيران بذي سلامي مزجت.